Ya, hii gari ambayo imeanguka hapa nidhi ilikuwa imetoka Mutonga kuchukua mawe. Na wakati imefika pale hatujui ni jambo gani limetendeka. Kwa sababu wakati ni kama hiyo kona ndio imeleta hiyo shida yote. Driver akajaribu kupigana na ile gari isianguke, lakini kwa bahati mbaya ikamshinda. Na kwa hivyo watu watatu tayari wako pale hospitalini, driver na conductor wawili ambao wako pale wameumizika sana. Kwa hivyo hii accident ni accident ambayo hata wewe ukiangalia huwezi elewa vizuri. Lakini kulingana na watu wengi ambao wametoa maona hapa, wanasema ya kwamba niyo hiyo kona imeshindwa kunegotiate that kona, alafu ikaangukia hapo kwa daraja hapo. Ya, hapa nipi kumekuwa na accident mingi sana, kwa sababu ukiangalia hakuna mwezi hata moja unaisha bila kuwa na accident hapa nipi. Watu wengi wamekufa hapa nipi. Eh? Hata juzi kulikuwa na accident ingine hapa ambapo mtoto ambao alikuwa anafanya kazi ya serikali aliuawa hapa tu nipi. Na tukauliza the same question. Kwa hivyo hii nipi inataka at least ifikiriwe, serikali kuu ikuje ingilie kati, yone kama kwamba itafanya mambo fulana hapa.